Dawa ya baluni sindani. KRG tufanye mtushishe nyavu. Yes, of one ongea. KRG. KRG, nilisikia una surprise watu tuna mapesa. Si ni surprise na milioni moja tu. Niko ready. Tuna Jumanne. Sasa sikilize ni bwana. Najua mimi nimeshtuka kwa maisha yangu zaidi kuona tabu kama hii. Kuitwa neighborhood mahali nimetumiwa pini kaambiwa nakuja Mimosa. Mimosa ile mimi najua kuna makazi zangu wanaishi pale nyumba pale mbele. Kwa parking lot yao kuna helicopter kama tatu. Ah. Sikudanganyi nitakuonesha picha ziko hapa. Hapo kuna nyumba hapo ya kukaa. Lakini hii barabara nimepita hapa kuna girlfriend yangu mwingine anaishi pale 220 hapo mbele hapo. Na sijawahi kuona tabu kama ile nimeona hapa. Elile imenyesha juzi. Nyasi zimemwagiwa maji hii imekauka. Stima hakuna. Nimefika hapa nimekuja na drink ya karibu 1100 XO Martel napiga polepole. Hakuna hata maji ya kuchesi. Ice cube hakuna. Kweli wa Kenya tuko na kazi ngumu. Huyu kijana ni yatima. Kila anasema tabia zake zimeanza aliacho pale kwa barabara kwa sababu nasikia alizaliwa pale Ngara kwa bridge. Hakufunzwa maadili. Ukiita wageni kwako hata hiyo siku kopa. Enda hata kuna watu kunyonge pombe hapa siku kuna. Hapi ni nyumba ya mtu wa Kristo. Acha kuongea vile unaongea. Kama unge okay kama ulikuwa unatuita sisi, si ungetuita kwa kanisa basi. Kama ni wa gospel, ungetuita kwa kanisa huko tukufanyie msaada ya kuchanga kama ni sadaka ulikuwa unataka. Lakini umetuita sherehe ya Christmas. Sisi tukuje tuenjoy maisha yetu. Sisi kama ni walevi wachana sisi na ulevi wetu na akili zetu. Kwa hiyo ukituita pahali sisi na starehe zetu vile tunatembeaga, hivyo hivyo ndo tunataka kukaa. Umenielewa? Sasa chairman, wacha nikwambie next time ukiita sherehe, ita watu wa kanisa yenu. Njoo na kulipanga. Kwa hiyo sisi sikiliza bwana. Sasa mimi niko na huzuni kubwa sana, huzuni yenye niko naye ni kali. Umenipa maji ya mto. Minyoo yangu inaniuma. Nyama ndio mlikuwa mmesema mmechoma nyama. Nimepata tu kichwa, mmekula yote. Kasibuli nilimwambia kasibuli kuja mapema. Akana tumbo. Acha kula chakula yote ndio kuisha imebaki kichwa pale. Kichwa ndio ile imebaki pale. Ndugu yangu hapa ngombe tulikuwa tunapiga na risasi inaanguka wapi? Inaanguka. Watu lakini anyway wacha nikwambie KRG kabla mmentesa mmefanya baya lakini sawa no problem ni hivi ndio mtaland through your mistakes mtakuja kwa wacha wacha ongee ndio nifundishe wacha nikwambie utaland tu pole pole unajua unatamani kuishi Runda lakini tabia zako bado natamani ama naishi hapo sasa ile nyumba gani umejenga nyumba inakuja kama ya kuku hii lakini no problem sio maisha ya mwisho na wacha na wewe uache kusema wewe ni yatima paka miaka uko na miaka 45 bado unasema mimi ni yatima. Mambo ya kusema yatima ina mambo Ringtone ni mtoto mdogo mbona unamwekelea mtoto mdogo acha tuende Google niko na miaka ngapi Google mwili wewe ni kama wanariadha mnakataa miaka isonge mbele juu mnadhani bado mko kwa kazi mwili yako wewe ulianza kuimba mimi niko class 2 hakuna bana class 2 nasikiza Pamela mimi Pamela alikuwa ngapi class 6 Mtu anaanza kuimba mtoto mdogo na mwita mtoto mdogo na mwita mtoto mdogo. Mimi sikama nikiwa mdogo. Na mimi nitasema nini mimi? Shida wewe, shida yako number 1. KRG nikuulize. Kwanza wewe ni ndugu yangu, mimi nakupenda. Na kama mimi nakupenda. Mtoto wako ako 19 years. Wewe unasemaje hiyo bwana? Ni kwa sababu nilianza shule mapema. Ah, shule inaanza mapema. Ulianza kurusha ukiwa mapema ndio best. Sasa mimi niko 32 na mtoto wangu karibu anaitwa mama pia. Wewe ni mkubwa wangu. Kwa akili ndio mimi nakushinda. Mimi niko 27 years. Wewe watu wanaweza kujua nini? Last year nilikuwa 26, sasa hivi niko 27. After bibi ndugu yangu umechelewa. No, KRG. Okay. Tafadhali, mimi amya yanga brother. Na nakudaje hii kiwanja hii umetengeneza hapa hii mahali ni ya watoto kuchezea ama ni ya umbwa? Hii. Mungu alikubariki wewe
akanyima akanyima waiwai kiwanja kubwa kama hii. Waiwai amezaa. Wewe unakaa kwa nyasi. Waiwai ni nani? Si ule msanii wa vipindi? Comedian. Sijamsikia. Sasa fanya hivi. Zaa watoto hata wawili, hata hata oa mama hapa na watoto. Hata chukua huyu mama kwa hapa. Fertilizer ndio sina. Sasa muzae hata kama ni watoto wawili, hata kama yako na wake akuje na wao. Umeongea vizuri, chairman, tuandae meza mbele ya watezi. Utabarikiwa zaidi, lakini sasa unaona hapa inaangika. Unapata stress kwa sababu ya kiarijini kuuliza swali. Hauna advisors eh? Kiarijini kuuliza swali. Pia wewe umeingia kwa chama ya Wakamba. Ya nini? Chama ya Wakamba. Ya kusema nini? Niko rafiki yako. Niko rafiki yangu. Nampenda. Ndiye ameinvite Wakamba wenzake. Alafu sasa Wakamba wananivamia kwa boma yangu. Nipoa uoe. Nimesema niko rafiki yako, rafiki yangu. Ameinvite Wakamba wake. Yes. Wakamba wanatamkana sana unajua. Ndio Wakamba wanaanza kunivamia. Kwani pia wewe ukienda one day tukionja tu Mkamba hivi. Ni watamu sana Wakamba. Ni kama ile maembe ile ile tango embe dodo. Best in the world. Shusha nyavu siku moja mpaka kilindi. Excellence. Unanipigia sana eh. Ni top kabisa na Wakamba. Thank you. Sasa mambo iko hivi namna hii eh. So leo tumekuja sherehe hapa. Tuenjoy maisha. KRG amekaribishwa kwangu, KRG ni ndugu yangu. KRG ni mjinga tunamkubali. KRG si mrefu tunamkubali. KRG si mnono tunamkubali. KRG ni fala tunamkubali. KRG ajabarikiwa ni ujinga ako nayo tunamkubali. Wewe acha kufanya nyenyenyenyenye. Uko chini. Uko chini kama waya zile za kupitisha zile za atwaya. KRG tunaomba siku moja hata tualike kwako jamani. Mimi kwangu siwezi kaenda wapi. Mimi ambaye ni maskini, mimi ambaye sina stima, mimi ambaye niko na roho safi, roho wazi wazi na siogopi watu waone umaskini wangu na ujinga wangu na ubaya wangu. Nimesema mkuje kwangu. Tunataka niambia sasa purpose ya kukuja kwangu, mnataka kufanya nini kwangu? Kwa nini kama tuone sima? Tuone sima. Nyinyi ni familia yangu. Nauliza tu, kama tunafanyanga biashara gani na nyinyi ndio ni wa invite kwa mama. Sisi ni familia yake. Sasa KRG Junior shitika road na tuambie shiri ndio bwana. Mimi naishi Ngara. Raisao, kuna chocha mwenzako na umetualika. Huyu ameshatualika. Tumekula nyama. Sasa mimi nawauliza nyinyi kwa sababu mimi sihitaji kwangu wenda wazimu. Tumekunywa na kujua. Kwanza tuende polepole wenda wazimu wasiwataki kwangu. Watu ambao wana akili potevu siwataki. Watakuja kuleta hizi. Unajua kwangu pale ni family home. Kuna watoto wako pale, kuna wazazi wako pale, kuna manisi, kuna manephew, kuna watu wengi pale. Sasa hii imagine ile tabia mmeleta hapa ya kuzunguka, kuna wale naona wanakojua huko na huko ndio wapi. Hello. Ah, huko ni runda bwana. Ndio mnataka niita watu kama hao. Hiyo ni kitchen. Ona sikia sikia. Hiyo ni kitchen. Hiyo ni kitchen inaitwa. Mtu kama katula anapiga kelele kama ati nena nimtoe, nimleta kwa BUGHAA. Msanii wa government number 1 artist in Eastern Central Africa. Nitoe hao waende wazimu wote niwaingize tena pale kwangu tukuje kuona. Nyinyi mtaishia kuona nyumbani kwangu mitandaoni. Mungoje nikipost. Sawa? Hello. Mpaka hapo. Tuliona Konshens ana ako Nairobi. Kama mnapika kitu hili. Tushapika kitu, yani inaitwa time bomb. Sikiza title, inaitwa time bomb. Na ni time bomb ya kweli. Ngoma hiyo itatingiza Afrika na dunia nzima. Tunasema inaitwa time bomb. Time bomb. Ngoma yako na Konshens. Umemlipa kama ngapi hivi? Umemlipa kama ina ngapi? Hata si mambo ya kulipana. Hii ni Collabo. Unajua Collabo? Unajua mimi niliwaambiaga nyinyi ndio mnafikiriaga tu mambo ya hela. Matajiri huwa wafikiri mambo ya pesa. Wanafikiria kufanya kazi juu wanajua pesa yao itatoka wapi kwa kazi. Lakini sasa nyinyi ndio mnafikiriaga tu mambo ya kulipo hela kwa sababu nyinyi mnaona mimi ni tajiri sana, mimi ni mjinga na nawaambiaga kila siku hakuna tajiri mjinga. Lakini KRG 2021 kama sijakosea wakati ulikuwa unafungua Kasavera tulikuja kwako ukasema kwamba uko na nini si Collabo. Unafanya Collabo. Tulishafanya lakini tukaona sasa hiyo tuko na ngoma nyingi kwa sababu hata mwezi wa 5 anakuja tena Kenya. Ako na show na ni tour tunaita High School Reunion Tour. Mimi nitakuwa mmoja wa wale wasanii watakuwa na perform pale na tutakuwa na surprises kadhaa na itapigwa Kenya, Uganda, Rwanda, South Sudan na Zimbabwe na yeah hizo ndio zile nchi tutazunguka pamoja eh. So lazima tukuwa tumeandaa mafans pamoja, kwa hiyo tutashirikiana na yeye kwa kazi kadhaa ili by the time tunafika hiyo wakati tuko tuna kazi mpya
zinatikisa kama zile za kitambo, kwa sababu si unaona zile ngoma za nyinyi mnapenda sana, catalog yake ni zile ngoma za kuanzia kutoka 2009 mpaka 2014-15 hapo. So hapa katikati kuna mahali aliangalia market zingine, so lazima tena ni wa tuwa remind. Tuitarajia lini hiyo collab sasa? One of the biggest dancehall shows it happen 2024. Umenielewa? Alafu atatulia tena miaka kama 5 au 6. Okay. Collab inakuja lini hiyo? Time bomb. January. Okay, ngoma iko tayari, video iko tayari. Naongojea mamweu wameenda kuzunguka zunguka. Warudi watulie sasa, wale ambao wanapenda kupiga kapang pang wao. Poe kwanza tuambie pay attention. Alafu sama fans wangu na mafans wa Cons sasa wangoje tuwapatie viboko za kutandika mamwe, unanielewa? Hao wasanii ambao wanajifanyaga wanajua na hakuna kitu wanajua. Wasanii gani hao unazungumzia? Nasema tu wale wanajifanyaga wanajua, si mnajua. Mimi si wajui, nyinyi ndio mnawajua, nyinyi ndio wanajua. Nasema watu wajui. Si wajui, lakini nasikiaga mkisema nani fulani wa fulani alisema. Tugaragazane hapa. Na video gharamia kama shilingi ngapi hivyo? Tena collab kununua. Ile ni ndefu. Yaani project yote dola ngapi? Si hata sina hesabu sahihi kwa sababu management haja compile kila kitu, kwa sababu tujamaliza kila kitu. Roughly kuna... kidogo hivi tukiangalia. Ah, imeenda mzee, tuko kama $70,000. Video yenyewe imeshoot Kenya ama Uganda? Video tumeshoot part zingine huku, part zingine nadhani kila kitu tumeshafanyia huku Nairobi, So roughly umetumia over 7 million. $70,000. Hiyo inapita million 7. That's Kenya shillings, eh? Eh, 7,000. Project yote kwa sasa budget. Alright. Okay, cheers. Yeye ni kuweka paka matiketi za ndege, mahoteli, manini. Dufla rafiki yako alisema pale kwa mitandao, ulikuwa mtu wa kamera kidogo kwa Konshens. Hamna tatizo kama hiyo ndio ina. Unajua wale ni wale watu ambao wa maarifa imekwisha. Nataka uunderstand siku moja, siku yani kitu moja kwa hii dunia. Siku zote mtu ambaye anakupinga ni mtu ambaye amejaribu kitu yenye wewe unaifanya polepole, yani au yani unaifanya inakuwa rahisi. Ndio anaona wewe yana anashangaa, mbona Mungu amekuchagua wewe akakubariki? Paka wakutusi, paka wajaribu kushusha chini, wakulete hiyo kama mambo ya kushusha nyavu. Lakini Mungu ikwama na wewe, utapepea tu, kwa sababu roho, hatuna roho mbaya. Ni wale wako na roho mbaya, wapunguze. Wale wanachukia BUGHAA, punguzeni roho mbaya, pia wewe utasikia siku moja kama mimi. Lakini nikona mimi nimebarikiwa kidogo, ni kwa sababu mimi sibebi mambo kwa roho, natumia akili. Napambana na hali ya pilipili na ndimu. Utamsaidia apate collab na Konshens? Ama amekuwa vixen? Kwa ni mlemavu? Ama amekuwa vixen? Tunauliza yeye ni mlemavu. Sasa jisaidie tu ama? Si ni rafiki yako. Lakini sasa kama wewe unasikia anaenda kuongea vitu vya kitoto, si aende atumie utoto yake amfikie. Labda ana namba. Si atafuta muombe tu namba. Si nilishamkaribisha karibu ama mko na akifanya video hivi akifanya big up. Si alifanya? Atumie opportunity pia. Wasanii wa Kenya unafanya nao collab mwaka mwakani ama uwezi fanya collab? Mwaka ikikuisha hii kifungwa basi ndio hivyo, tumefunga mwaka biashara yao bye bye mpaka 2030. Na KRG, watu wanasema pale kwenye internet kwamba unajidai kwamba uko na pesa ila wewe unaonekananga Kenya utembeangi nchi za nje. Kivipi? Kwani uwezi afford lifestyle hapo nje ama namna gani? Ni pesa za Kenya uko nazo kile. Wewe ndio mpumbavu mwenye unauliza hiyo swali. Kwa sababu ya kitu Uganda ni nje hapa. Uliona mimi nikitembea kule na chungo na nani? Na jeshi. Dubai. Eh? Atijakuwa na Dubai. Wewe umenijua lini? Miaka mingi ndio. Ah, njoo karibu, njoo karibu. Mbona amekuwa Dubai? Njoo karibu. Amemwambia muziki Dubai. Njoo karibu. Mara kibao. Sema inchi yote wao unawaza ni kuonesha mimi nikiwa huko. Nikiwa nimepeleka madem zangu kununua nguo. Si hata kuenda kukaa. Sema inchi yote unataja. Sema taja inchi. Beverly Hills. Sema Beverly Hills. Beverly Hills si inchi. Wewe ni mjinga. Rudi tu pale wewe ujielewe. Tafuta mwingine. Tafuta pale mwingine. Wewe tukoe kaa pale. Nimekuambia ita inchi wewe. Nisaidie kutrendi. Usaidie kutrendi. Kwa maisha yako nisaidie lolote wewe. Kuanzia leo usitaje jina yangu. Ukitaja jina yangu wewe nitakufunga. Mbona unifunge sake ya RT? Na mimi tu ni mtu najitafutia. Channel yako nitaifunga. Nimefunga nyingi. Nimefunga Edgar. Nimefunga Akibe. Nimefunga nyingi. Edgar bado yuko. Haya. Bado umeongelea Akibe. Akibe kweli ni kweli, ni kweli ulifunga channel yake? Ndio nasema huyu akiongea tena nitafunga channel yake. Msamee, tunaanza mwaka na huyu. Hata hajatoka utaifungaje? Sipendangi dharau za vijana wadogo. Kwanza mtu kama wewe una bado unanuka nyama sasa hivi. Unanuka nyama kiasi. Hapana, mbona mimi sinuki nyama ama mimi japo. Hapana. Wewe tuarika kwako tukuje kula nyama. Hebu keti pale basi kujibu tena. Tena mimi. Mzee, kumalizia basi. Ongelesha mafans wako, mambo yamechemka kwa sababu tunaona pale kwa mitandao face ambayo ilitrend sana Kenya hii. Ni mambo yamechemka. Hebu tuongeleshe mwakani kuna face ambayo umetupangia.
Na mafanzo wako ambao wamesimama na wewe kwa shida, kwa raha, kwa miaka 6 50. Walai bilai na si wadanganye ambao wamesimama na BUGHAA. 2024, I will make all of you proud of BUGHAA. Manake mimi nitawatengenezea kama ni entertainment and the next level. To the next level. Na nikipata hela, si unajua vile mimi naishi na watu wangu, hakuna mtu wangu anaishi njaa. Mpaka upate. Hello. Mpaka upate, yani ukikuja show ya BUGHAA, unakuja na Range Rover, na Benz anakuja. Yani hello. Sitaki kusikia ati unapanda Uber. Ndio kwa maana naambiaga ule mtu ambaye anadharau BUGHAA, ajui watu ambao mimi na attract ni watu ambao wamepanga maisha yao vizuri. Kwa hiyo usilete mambo ya wivu, wewe sikiliza tu muziki uenjoy kwa sababu hii muziki utaisikiza saa ngapi? Watu kwa busy wanatafuta maisha, kwa hiyo utaipata. Muziki yangu nataka usikize pale kwa gari yako ambaye ni German machine ama ya kutoka UK. Unasikiza muziki kwa jam ukienda kazini, unasema yes, naenda kupambana na hao kwa hali ya pilipili na ndimu. Kwa hiyo wewe ukikuwa na makasiriko yako, tafuta wale wakulialia huko. Mimi si wakulia. Na BUGHAA, by the way, kuna ile siku ya Terence, hiyo sherehe yake, hiyo show ya Osho, tulisema Kibe bado amejificha. Na unajua mahali amejificha. Amejitokeza ama bado amejificha? Sasa ule ni mtu mdogo, tumuongelee sasa, tunaongea mambo kubwa ndugu yangu. Mimi ni msanii international global, tuongee watu international. Si ambao watu bado wanaongea Kiswahili na wiko Marekani. Wewe unaongeaje Kiswahili na unaishi Marekani? Si utafuta hata nchi lugha nyingine ya kuongea. Ndugu yangu, msanii international. Atuliaidiwa collab na Nicki Minaj. Wewe apart from collab na Konshens, kuna nyingine unatuna collab nyingi ndugu yangu, nataka kutwanga muziki na Ruga. Next na wafanyane na Popcorn. Next na wafanyane Justin Bieber. Next ni wafanyane na Davido. Muziki mtachoka nyinyi kusikia ndugu yangu. Fanya na calligraph pia na bien wetu hapo. Nishafanya na calligraph. Full kisuzi. Bien? Bien tafanya naye baadaye. Dufla. Sasa hii. Dufla ni msanii mdogo sana mbele. Wewe ni mtoto wa aina gani wewe? Naongea watu glamba, naanza kuniambia watu wakainuka. Watu wametoka huko Samburu kwa manyasi. Sisi amsaidiaga huyu sasa kutoka saa hii ajipange, town ni kubwa. Hello. Ama okay, ni uliza tu nyinyi na nyinyi wote ni witness. Kuna mtu ambaye ni mwaume wake karibu zaidi ya Dufla? Hakuna. Sasa anataka nini sasa? Not unless sasa anataka nimpe mimba basi. Aingie town mwenyewe. Na mimi sio hiyo mambo. Umeguzia mimba kidogo, na unajua hii mwaka ambao umeisha imekuwa changamoto sana kwako. Kwa nini? Kidogo ulichukua divorce kidogo. Unajua ile mtu ambaye tuache mambo ya kuongelea familia. Asemi mambo ya familia. Nyote ya mapenzi jamani. Mwakani ama tutarudi sawa bro. Itakuwa sawa. Ndugu yangu, hii dunia ni kubwa na ni ya Mwenyezi Mungu, ana mipango yake. Sisi tuna assumptions zetu. Si ni kweli? Sisi kama wanadamu huwa tuna assume vitu. Lakini Mungu ni mkubwa sana. Sometimes inaweza kuwa mapenzi sio ile kitu unahitaji kwa saa hii, ili ndio uweze kukua peke yako, uwaze na akili zako ndio uweze kukuka uende mbele. Okay. Lakini imaanisha utapata penzi. Utapata tu penzi. Shida ya sijui nani alikuja akaspray Kenya na ujinga ingine na tembea hapa kwa hewa. Ati ndio wewe ukue mtu lazima ukue umeoa ati miaka fulani. Kuoa haina limit. Kuoa haina expiry date. Utaolewa tu kama muda uko tayari. Utaolewa tu. Kitu ya muhimu kwanza, tafuta hela, tafuta maisha. Wasichana wazuri wanazaliwa bado na hawajamaliza kuzaliwa. Na vijana pia wa akili hawajamaliza kuzaliwa na hawatawacha kuzaliwa. So hiyo wewe usipate tu mtu fulani kwa sababu umechoka kuenda kazi, unataka upumbavu wa kugandana kitandani. Sasa unaoa ule mtu wako hapo karibu yako. Alafu kidogo kidogo sasa maarifa yako na yake haiambatani, nimesha control. Najua kenye unataka mzee. So maarifa yako na yake haiambatani. Sasa mnakuwa wapumbavu wawili, wanakaa kwa nyumba moja kila saa ni kupigana safuria kwa nyumba. Ndugu yangu, utakuwa mwenda wazimu, mwisho utaishia madhari. Tafuta maisha kwanza. Mtoto wa kiume, tafuta hela, tafuta pesa. Kila siku nawaambiaga, tafuta pesa. Mapenzi hakuna mahali itakusaidia. Hakuna siku utakaa mahali uambiwe sasa leo bill tunakula mapenzi. Tunakula mapenzi. Watakuambia siku yote mtu yote akikwambia usifuate mtu kwa sababu ya kitu fulani, ati mimi is not about money, toroka kwa hiyo group. Hawa ni wapumbavu, wanataka wewe ukue mtu average. We have a lot of potential in this country. Okay. So work harder youth, tafuta pesa ndugu yangu. Madam, ukipata pesa utaibia sisi vijana. Ukipata pesa utapata madi mwakani. Huyo demu uko naye kwa nyumba hapo, utamwona tu, utamuita akoe mboche. ukivuta noti. Hebu imagine uko na kama 5 billion hivi. Ukiita hata wazungu kwa wanababaika. Unawaambia nimewatumia jet huko tao. Kuja wewe na kazi zako, nitachagua mkifika ground.
bila mambo inachemkaka kwa ground. Roho hii baada ya utaenjoy ndugu yangu usiku unafurahi unasema nitafika nyumbani saa ngapi? Ukiwa na pesa. Okay Kasifu nani? Pole. Bugha. KRG kukuuliza tu maybe hii. Unapanga maybe kuwa na tour pale Kingston Jamaica sababu tumeona umekuwa karibu na watu ambao wanasikiza muziki wako ni watu wa huko. Kuna tour hapo kidogo. Nitaenda mwakani nitaenda lazima nitaenda kwa sababu management yangu sahihi unajua meeting yetu ni kubwa sana na ndio